Najua kwamba ungefurahi sana kuona ukizunguka dunia unavyotaka, utembelee fukwe zote duniani, hoteli na sehemu nyingine nyingi. Labda unasema kwamba kuna siku ukipata pesa utafanya starehe kwa kutembelea sehemu mbalimbali ili kuendelea kuona uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, nakutakia mafanikio mema, lakini kumbuka kwamba hata uwe na pesa kiasi gani, kuna sehemu ambazo hutotakiwa kutembea. Aidha ni hatari, na sehemu nyingine ni kwa sababu serikali haitaki wewe kutembea huko. Zifuatazo ni sehemu ambazo kamwe huruhusiwi kutembelea hata kama utakuwa na kiasi kikubwa cha fedha. Sehemu ya kwanza ni kisiwa cha nyoka. Hiki ni kisiwa kilichokuwa nchini Brazil, kina msitu mkubwa na kina nyoka wengi kuliko sehemu yoyote duniani. Watu wengi wamekuwa wakikatazwa kutembelea kisiwa hicho kutokana na hatari kubwa iliyokuwepo huko, na hata wale ambao walikuwa wakienda huko kisiri wamekuwa wakifa kwa kuumwa na nyoka hao hatari. Sehemu ya pili ni sehemu ya kupangilia na kulipua mabomu. Hii ni sehemu iliyopo nchini Marekani ambayo hutumika kutengenezea mabomu ya nyuklia zaidi ya 1000 na kuyajaribia huko. Hata ukiangalia ardhi yake haipo na muonekano mzuri kutokana na mabomu hayo ya nyuklia ambayo yamekuwa yakijaribiwa kila siku. Serikali ya Marekani imewakataza watu kwenda huko kutokana na hatari iliyokuwepo, na hata wale wanaoishi huko ambao ndio watengenezaji wakubwa wa mabomu hayo wamekuwa wakiishi kwa tahadhari kubwa sana. Sehemu ya tatu ni makumbusho ya Vatican. Ukienda nchini Vatican, ambapo ndipo makao makuu ya kanisa la Roma, kuna sehemu ambayo ndio uhifadhi nyaraka mbalimbali za siri za miaka mingi ya nyuma na hata zile za kipindi hiki. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutembelea huko. Kuna ulinzi mkali ambao umekuwa wa saa 24. Kinachowafanya watu kutoruhusiwa kuingia huko ni wizi. Wanaofia watu wanaweza kuingia na kuiba au kuchoma moto nyaraka hizo ambazo zimekuwa muhimu sana. Sehemu ya nne ni chumba cha malkia. Unaweza kushangaa, lakini ndio ukweli huu. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia katika chumba cha malkia wa Uingereza Elizabeth zaidi ya baadhi ya wanafamilia na yeye mwenyewe. Kwa nje chumba hicho kina ulinzi mkubwa. Askari wamekuwa wakitembea kuhakikisha hakuna mtu anaingia, japokuwa mwaka 1982 mtu aitwaye Michael Fagan alifanikiwa kuingia, na alipogunduliwa haraka alitolewa na kupelekwa polisi. Sehemu ya tano ni chumba namba 39. Hiki ni chumba cha siri nchini Korea Kaskazini. Chumba hicho ndicho chenye siri kubwa juu ya mabomu ya nyuklia yanayotengenezwa huko nchini Korea Kaskazini. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutembelea huko zaidi ya rais mwenyewe Kim Jong Un na baadhi ya wakuu wa jeshi, kwani kumejaza siri kubwa ambazo kama zitagundulika, basi wanaweza kupigwa muda wowote hule. Hizi ndio sehemu kuu tano ambazo hata ukiwa na pesa vipi huwezi ukaruhusiwa kwenda kutembelea duniani. Niliyokuletea story hii inaitwa Hadix DCB. Tukutane wakati mwingine tena kujuzana mambo ya ulimwenguni kutoka ndani ya Kibajaji TV. Asante kwa kunisikiliza, naendelea kufuatilia matangazo yetu. Chao.